Kama kawaida, karibu katika chaneli yetu. Tunakukumbusha kusubscribe. Huduma zetu ni bure. Unaposubscribe, unatupa moyo kwamba kuendelea kukufundisha, kwa sababu tunakuwa tuna imani kwamba kile tunachokifanya kinawasaidia walengwa. Kwa hiyo tunaomba usubscribe kwenye chaneli yetu na uendelee kusikiliza, kufuatilia vipindi vyetu vya Tech for Basics. Leo tena nataka nikufundishe kitu kimoja. Namna gani unaweza ya kufanya vitu vitatu vitu viwili vitatu katika Amazon Kobo. Vitu hivyo ni kama vile, mfano, unataka kuweka product ni favorite, au unataka kuweka product kwenye cart, au unataka kuondoa, au unataka kufanya. So, leo ni somo ambalo naenda kufundisha kwa machache kabisa. Lakini ukiwa kwamba una swali kwa baada ya mafundisho yetu, tunakuruhusu kutuandikia ujumbe wako, tutakutuliza kwenye message. Wakati wote, muda wote sisi tunakujibu. Ni bure, ulipi chochote. Na msaada wote ni bure. Na baada ya kufundisha mambo mbalimbali kuhusu Alibaba, na leo tunakuwa tunachimba kwa undani. Kio kwamba umepitwa na video nyingi ambazo nimeshakufundisha. So unaweza kupitia ukarudi, tumeanza katika namna gani ya kwanza kufungua account mpaka leo tunakuwa kuna namna gani unaweza kuweka favorite product na product cart. So tuendelee. Kwa mfano, unaingia kwenye account yako ya Alibaba. Account yangu ya Alibaba ndio hii hapa. Kwa mfano, unaweza kuona ni bidhaa, na bidhaa ziko sehemu mbalimbali. Unaweza kuona saa, unaweza kuona mikoba. Kwa nini mimi, unajua Alibaba inakupa bidhaa kulingana na kile unachotafuta. Kio kama umeandika kubegi, yani ukiingia tena kwa mara nyingine unaona kwamba wanakuletea begi nyingi, kwa sababu unajua kwamba mara ya kwanza wewe ulisearch begi. Kwa hiyo mara ya pili lazima kulete begi. Hiyo ndio inavyokuwa. Sasa leo, mfano, unaweza kuwa uko katika kupita pita, lakini ukapenda product, lakini bado unaangalia product zingine. So mfano, ninapita pita tu nikapenda product kama hii hapa. Sasa sana nimeielewa, lakini sijawa tayari kununua, na ninataka ninunue, nitarudi tena kwa baadaye ninunue. Na kweli sasa iko vizuri, mimi mwenyewe nimeielewa. Ninachokifanya, ninatakiwa niweke hapa, nibonyeze hii alama ya nyota. Ninapobonyeza hiyo alama ya nyota, naona alama nyekundu inajitokeza, ni maana kwamba hii bidhaa nimeipenda. Kwa hiyo baada ya mimi kujua kwamba bidhaa nimeipenda, naweza nikaendelea na shughuli zangu. Naendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ile bidhaa itakuwepo, haitonipoteza. Siku yoyote ambayo nikiwa na nia ya kuwa nimepata nia yangu, nimejichanga, nimekuwa na nia sasa kununua, kwa hiyo ni rahisi sana kuipata ile bidhaa. Nitakachokifanya, naweza nikaangalia my account. Ukiangalia the first, ukiangalia kwenye hii main options, ukiangalia first one, inakuambia new favorites product. So unaweza kuangalia, mimi nimefavorite product 100 plus. So unaweza, baada ya kuona hapo kwenye favorite, ni ile bidhaa ambazo wewe umezipenda, labda umezipendelea. Kwa hiyo unaweza uka click zile bidhaa. Sasa ambao tulikiki ndio hii hapa. Kwa hiyo hapa unaweza kaweka hata miaka nenda rudi, mradi tu account yako iwepo, na unaweza sasa ukaenda kununua product yako. Ukitaka sasa kuinunua, au una swali unataka muulize supply, au una kitu ambacho unataka kuuliza, kama ni kitu cha kutaka kujibiwa baadaye urudi ujibiwe, unaweza kaja hapa leave message, unaweza kaacha ujumbe, ukikam back unakuwa umeshakujibu, au kaandika summary yako hapo ukawafikia walengo. Au ukitaka kuinunua bidhaa hii, unaweza kai click hii product, au unasema kwamba hii product mimi tena siipendi. Unaweza ukarudi pale pale ulipo click mara ya kwanza kukuiweka kwenye product zako unazozipenda, tena ukairudisha, ukaona unabonyeza kile kidude chekundu, ile rangi nyekundu inakuwa imeondoka. Sasa unaporudi kwenye hii favor product zako, kwa unaona kwenye favorite product zinakuwa imetoka. Kwa hiyo is very easy, simple. So una kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa una shop uko online, tayari umenunua, tayari unaona kwamba nataka sasa nianze kununua bidhaa. Umejikusanya huko, umepata kivimia vimekuwa vimetuna, so unaanza kusana, nataka ninunue bidhaa zote. Kwa mfano sasa nimekutana na Isa, nataka ninunue direct, sitaki maswali. Unaweza nika sitaki maswali,
Kwa nikitaka kununua direct, kabla ya kununua inakuwa kuna options mbili. Unaweza kuona option ya kwanza ni kwamba nunua direct. Options ya pili ni kwamba unaweka kwenye cart. Sasa hapa tunaona kwamba tunaenda kwenye cart. So, naanza kuchagua bidhaa ninayopenda, labda isara rangi nyekundu moja, brown moja, hii hapa moja, hii hapa moja. Nikija kuangalia bajeti yangu hapa ni kwamba shift to USA, bajeti yangu hapa ni $3,000 ni dola 14 na hapa total na usafirishaji ni dola 26.45. Kwa hiyo hapa naweza nika start my order. Aiza nikaweka kwanza kwenye cart kwa sababu bado naendelea kununua. Baada nikipata hivyo tena naendelea kununua. So, naendelea kununua. Na unaweza kuona kama hii hapa. Kwa mfano hii hapa. Nimependa hii bidhaa. Example. Nimependa hii bidhaa nayo. So, hii nayo naiweka kwenye cart. So, napoiweka kwenye cart sasa, nimenunua, nimefanya, unaendelea kufanya hivi uchaguzi, unaendelea kufanya uchaguzi wako. Unaona kwamba okay. Bidhaa nimenunua imetosha. Nahitaji sasa kununua direct sasa nilipie bidhaa yangu kwa sababu nimeshanunua nimetosheka na nataka sasa nilipie bidhaa yangu. So naenda kenda hapo kwenye cart. Ninapoenda hapo kwenye cart naona bidhaa kabisa nilionunua ni pink, white na black. Na ikiwa kwamba umenunua mfumo wa Alibaba uko kwamba ni watu mbalimbali wanauza bidhaa. Na kama ni watu mbalimbali wanauza bidhaa ni kwamba unamlipa kila mtu kwa nyakati tofauti. Sasa ikiwa kwamba bidhaa umenunua tofauti lakini vya mtu mmoja, waga vinajitenga sehemu moja kwa unazilipa kwa wakati ule ule. So unaweza ukaangalia product zako hizi hapa na ukaanza kuplace order yako. Oh, sorry. Nilikuwa nimesahau kuambia kitu. Baada ya kuangalia product zako, ukaklik product. Kwa mfano nimeklik hii hapa. Au nataka ninunue na hii hapa kwa mfano. Na hii hapa, nataka ninunue na hii hapa. Kumbuka kwamba unapoklik, unaklik product na unaklik kiwanda kisiku. Sasa kwa mfano, mimi nimeklik viwanda viwili. Unaweza kuona wamenionyesha product hapa ni tano. Na kweli ni tano. Nikihesabu hii moja, mbili, tatu. Aiza, naweza nikaondoa hii hapa. Nikanunua tu hii moja. Kwa hiyo, naweza nikachagua vile vile. Nikanunua hii. Kila kiwanda kimoja, nikanunua product moja moja. Favorites, na angalile ambao nimependa. Kwa hiyo, unapoklik hii kiwanda, ni kwamba unanunua bidhaa zote. Lakini, kama unataka kununua moja, unaklik ile moja. Kwa hiyo, unapoona inaklik hivi, ni kwamba bidhaa ni moja. Kwa mfano hii nayo na kliki moja. Ninapomaliza kukliki product zangu ambazo niko tayari kuzinunua, naweza nikaanza hapa ku place order. Kwa hiyo hapa wananionyesha full details about my order. Yaani details zangu zote kuhusu order zangu na shipping information. Kwa hiyo ninapo tu click hapa kwenye place order ni kwamba nalipia bidhaa yangu. Kwa hiyo nakuwa tayari kulipia. Kwa hiyo unaweza kaangalia kila bidhaa hapa ukaangalia ni namna gani utaisafirisha. Unaweza kwa una click kutokana huyu hapa anatumia express, yani anatumia kusafirisha bidhaa yako kwa ndege. Kuna watu ambao wanatumia express. Kuna watu ambao wanaweza kutumia meli. Sasa ni wewe mwenyewe kuchagua. Na tayari address yako iko hapa. Lakini tena inawezekana hii bidhaa mimi siipendi. Ninapokuwa tena siipendi bidhaa, unaona kwamba is too much money. Kwa hiyo nataka kupunguza. Naweza nika click mfano. Nikaanza kupunguza bidhaa. Nikaja kule kwenye product. Jesus. One second. Nikasema kwamba bidhaa ina pesa mingi sana. Kwa hiyo ninataka kupunguza baadhi ya bidhaa. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kwamba nikuingia kule kwenye cart ambako nimekuwa nimesave.
Oh, something is wrong. Oh, na kitu kijakaa sawa. One second, okay. Yep. Kwa hiyo ninapoona kwamba hii bidhaa mimi sijaipenda, kwa hiyo ninaweza nikaipunguza, nikaanza kuiremove na remove remove. Kama hiyo bidhaa hapo siipendi, naitoa. Nisipopenda inayo, naitoa. All product ambazo sizipendi hapa naweza nikazitoa na nikaanza tena mwanzo kufanya shopping. Kwa hiyo kama hujaelewa na unahitaji kuelewa, naomba subscribe kwenye channel yetu na utuandikie ujumbe wako mfupi hapo chini. Tutakujibu maswali yote ambayo unaweza ukauliza, na hapo utakuwa umeelewa kila kitu. Asante.